Hi family, this is the Luck Mom here. Deborah Chika is my name. I'm an ex-house maid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Mnaweza niona nimefurahi sana because Mungu amejibu maombi. Watu wa the Luck Mom family nawashukuru sana. Mimi nimewapea heshima kabisa. You have done your best. This is our sister in Lebanon, anaitwa Faith Omanga. Faith Omanga alikuwa ameambiwa ati amenunuliwa permanent. After I came with that story, I shared with the Luck Mom family na nikaambia watu wangu, by the way, I'm going to share the number of those agents on my Facebook page, the Luck Mom Deborah Yanchoka, na nikaambia watu tujaribu tutume salamu. By the way, watu walituma salamu za kutosha. As we speak right now, Faith akona ticket yake. Anapanda ndege tarehe 12, atafika Kenya tarehe 13. June, few days to now. So nataka kuambia watu hivi, ukiona mwenzako ako na shida, tujaribu kusaidiana. Hii kazi mimi sitaweza kuifanya peke yangu. Mimi naambia watu kila siku, it's because of the Luck Mom family I keep on doing what I'm doing, because you are giving me support. Mnajaribu kusaidiana na mimi. I have more than 30 screenshots za wale watu wenye wale contactables wa Faith. Watu wamepiga masimu. Huyu agent anaitwa Catherine wa Windows of Agency. Kama unataka kusafiri na hii agency, it's not registered. Haiko kwa NEA. It is not registered. Hawa ni watu wanafanya human trafficking. Pure. Catherine na agent na broker wake anaitwa Protas. Hawa ni biashara wanafanya chini ya maji. Kipato na shida unaanza kuhangaika. I've learned something tangu nianza kufanya hizi kesi za Lebanon. Unapata hata our agents wenyewe, hata wana hawajuani na wale agents wenye wanawapatia watu. Hawakuangi na agreement. Hiyo ndio kitu nimejua. So, kurudisha mtu inakuwa ngumu. Unasikia kama huyu Catherine alikuwa anakupatia piga hii namba, meaning she's not sure what she was doing. Mtu ako na shida na kuambia piga hii namba. Who is supposed to call? Ni wewe ama ni ule mtu mwenye amekuuliza msaada? So nataka kuambia watu hivi. Lebanon hakuna embassy ya Kenya. This is what I've been singing like every day. Na kupata, ukiwa na shida kupatikana ina msaada inakuanga ngumu sana. Nataka kwa shukuru watu wa the Luck Mom family, mbarikiwa sana hadi mshangae. Na Lebanon kuna hii kitu yenye ukimaliza contract, wanasema sijui kuna papers wana process. Sasa nataka kuelezea watu kidogo kuhusu hizi papers wanasema. Most of the people wenye wanafanya kazi pale, you are there illegally. Tu wanasema illegally aje. Ndiyo maana unaona ukimaliza contract, kama watu wenye kwa Lebanon wakuna hiyo experience, ukimaliza contract unaambiwa kuna fine inafaa kulipo kwa immigration. Because umekaa hapo na ujulikani kama ulikuwa hapo. So inachukua huyu mtu time kutafuta pesa aende alipe, kama haongo hivi, aclear some areas za wewe kuishi kwa hiyo country. Ndiyo ukue released. So sometimes, hao watu wanakuanga kama, yani, hawako sure kwa kitu yenye wanafanya because hawaja kuchukua kwa njia mzuri. So unapata mtu unamaliza contract uko Lebanon, lakini unaambiwa ungoje kwanza. Kuna karatasi wana process. Watu wenye wako wanapeleka watu Lebanon, mtu asikwambie mimi ni genuine agent, au ni watu wakubahatisha. My happiness is that Faith is coming home, na wale watu wenye walikuwa na hiyo moyo wakaamua like huyu boss tutadili na yeye, na kweli mlifanya vizuri. Mbarikiwe zaidi. Hatuwezi kunyamaza. God has never disappointed us as the Luck Mom family, though we have some pending cases, but inajua zitatendeka na Mungu atatenda. So mimi nataka kuambia watu tushirikiane kwa pamoja. Ukiona mwenzako kuna shida, don't keep quiet. Inaweza kuwa ni huyo mwenzako leo, kesho ni wewe. Let's be there for one another. So, hizi contracts za Lebanon, kuna watu wananiuliza, oh, like mom, unaweza ni connect na agent wa Lebanon, ama unapeleka watu nje. I just want to clarify this. Mimi sio agent, number one. Mimi, ni kazi yangu ni kupeana mafundisho
Na kama mtu akona shida, najaribu penye naweza, together with the Lucky Mom Family, tunaweza kumsaidia na rudi nyumbani. So mimi kazi yangu ni kupeana mafundisho. People are misinterpreting what I'm doing, na nataka kuambia mimi kazi yangu ni ku create awareness and also rescue those people who are stuck. So at least watu waanze kunielewa kuanzia leo. So watu wa kwenda Lebanon, you go there at your own risk. Usilaumu mtu kwa sababu hawa watu hawana hawako registered. Kama Windsor hawako registered, is not a registered agency. You remember our sister in Jordan, ile agency ilimpeleka ni watu wanaegemea kampuni nyingine wawapelekee wasichana. Buffalo Limited is not registered, wanatumika kampuni zingine ndio wanawapelekea wasichana nje. So mtu akipatwa na shida inakuwa vigumu sana kusaidika. So nataka watu waanze kuelewa ni nini huwa inaendelea. So at least tuwe tunasaidiana. So ukisikia tu mtu anapeleka watu Lebanon, it's you go there at your own risk. Ni huyo mtu na wewe. Na most of the people, our agents wa Lebanon huwa wana disappoint. Ukifika pale, hawajui hata namba ya agent huko. Wanakublock, sasa unaanza kuhangaika baadaye. But nataka tushirikiane. Tushirikiane kabisa, tusaidiane. So in short, I want to welcome back our sister Faith. Akifika nyumbani itakuwa ni furaha kwangu sana. Faith amepitia 1 year. Bosi wako alianza kumsumbua na 1 year. So I've been knowing Faith for the last 1 year. Until wakati alimaliza contract akaambiwa wewe uendi mahali, uko hapa permanent. Ndio maana uliona tulianza ku raise voice na Mungu akasikia maombi yetu. So saizi vile niliona yuko na ticket, nilisikia vizuri sana. Na nataka kuambia tuzidi kushirikiana, tusichoke. Ikifika ni wakati wa kuokoa mtu, let us do it together. Saving a life is an achievement on my side and our aim is to make this world a better place for everyone. Thank you guys. God bless you.